Mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024, mwendo wa saa 6 hivi mchana, mchekeshaji maarufu nchini Kenya kwa jina la Mulamwa alienda pale kwenye mitandao ya kijamii na akatangaza wazi kwamba atakuwa anadhihirisha sura ya mwanawe ambaye amemficha kwa muda. Ikumbukwe kwamba Mulamwa amekuwa katika mahusiano kwa muda mrefu sasa na bibie ama mkewe Ruth K. Ama kweli kile ambacho watu wengi walikuwa wanasubiri ni kuonekana kwamba yule Oyendo Junior atakuwa yomfana na babake ama atakuwa yomfana na mamake. Laiti wangalijua kwamba chambilecho wahenga ni kwamba tufaha alianguki mbali na mti uliozaa ilo tufaha. Yani nikitranslate ama nikitohoa ni kwamba the apple does not fall far away from the tree. Vile unavyoona hizi picha ni kwamba yule mtoto ama kweli alitokea akamfanana babake 100 kwa 100. Ama kweli, lakini wambea hawakukosa, wengi wao wakijaribu kumfananisha Oyendo Junior na yule mtoto wa ex, yani aliyekuwa mkewe Mulamwa almaarufu Caro Soni, ambaye kwa sasa amekuwa mwana mitindo maarufu. Sijui Wakenya mtaacha kufananisha mambo vipi, wambea na wadaku. Jamani, si mshapewa chai, mbona msinywe chai? Oyendo Junior mkaonyeshwa picha zake, hivyo sasa sijui basi mbona bado muendelea kutafuta muonekana kwamba yule mtoto yuafanana na yule wa Caro Soni. Ni hayo tu kwa sasa, hebu subscribe kwenye channel ya Munene Digital. Jina langu ni Munene kutoka Munene Digital.